Habari ya wakati mfuatiliaji wa kipindi hiki cha YouTube tutorial. Darasa lako una mimi Kubega Dominico. Kwa kuanza tuanze na maana ya YouTube ni nini? YouTube ni tovuti ya kushirikisha video ambazo watumiaji wanaweza kuzinakili na kuzigawa kwa wengine. Yaani unaweza kuzinakili, maana yake ukakopi na ukazigawa kwa wengine, ambao kwa lugha ya Kiingereza tunasema kushare. Wafanyakazi watatu wa zamani waliokuwa kifanya kazi na kampuni ya PayPal ndio waliounda YouTube mnamo mwaka 2005 Februari. Ilikuwa Februari mwaka 2005 ndipo YouTube ilipoweza kuanzishwa. Waanzilishi watatu wa YouTube walikuwa ni Chad Harry, Steve Chen na Jawed Karim. Ilipofika mwaka 2006 YouTube ilinunuliwa na Google Inc kwa dola bilioni 1.65. Kwa sasa inaendeshwa kama shirika dogo la Google. Yaani wanao miliki hapo ni sehemu ya Google hii YouTube. Kampuni hii ipo San Bruno, California. Inatumia teknolojia ya Adobe Flash kuonyesha aina mbalimbali za video zilizotengenezwa na watumiaji. Pamoja na visehemu vya sinema zake na maonyesho ya runinga na video za nyimbo zingine vile vile zinatoa maudhui ambayo hayajakomaa kama vile video za kublog na video za asili zilizo fupi. Ndivyo inavyoendeshwa. Lakini maudhui mengi yaliyomo kwenye YouTube yametumiwa na watu binafsi. Ingawa vyombo vya habari vingi vinakuwa vinaitumia hii, kama vile wengi tunaona kama BBC, UMG na CBS na mashirika mengine yanayotoa baadhi ya habari wanatumia hii YouTube, ikiwa kama sehemu ya mpango wa ushirikiano na YouTube, yani partnership na YouTube. Wale watumiaji ambao